Nilikuwa namwambia hapa Mheshimiwa DG kwamba kazi hii ina maeneo mawili. Eneo la kwanza hawa ambao wanajenga hapa, lakini kuna na kampuni ile ya ZTT ambayo inatoa kule Welezo kuleta hapa. Sasa hapa kwa upande wa kampuni hii nahisi kama kuna delay fulani. Niagize hapa na naomba haya maelekezo maagizo apewe Mheshimiwa Waziri kwamba tukae na wale wataalamu yule mkurugenzi au mwakilishi wa World Bank ambao wao waliidhinisha kwamba yule mtu apewe ile kazi ya kufanya wakati tayari mapungufu yalishaonekana mapema, waendelee kuzungumza naye. Hizi delay ambazo zinaendelea kutokea kwetu sisi, hizi ni vitu tusivyovipenda hata kidogo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inafanya kila jitihada katika kuhakikisha inaondoa changamoto ya upatikanaji wa huduma bora ya nishati ya umeme nchini. Ameyasema hayo katika ziara ya kukagua ujenzi wa miradi ya maendeleo katika kituo cha kuzalisha umeme wa Jua Makunduchi, wilaya Kusini Unguja, ambapo amesema kukamilika kwa kituo hicho ndani ya mkoa wa Kusini utasaidia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto ya umeme kwa wananchi na kuchangia ukuaji wa kiuchumi. Kimsingi nimefarijika sana kuona maendeleo ya mradi huu unaendelea vizuri, hasa wenzetu wanaojenga huu mradi, kampuni ya C1 ambao kwa kweli wameshafikia asilimia nzuri sana. Tulipokuja wakati ule walikuwa wanatuambia tu hata ikifika Julai tutakuwa tumeshafikia zaidi ya asilimia 70. Na mimi nikasema nataka kuja kuhakikisha. Lakini leo tumekuja wamesema mradi uko karibu asilimia 75 kwenye ujenzi. Kwa hiyo ni hatua nzuri. Tunawashukuru kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya. Lakini tunaendelea kumshukuru Daktari Hussein Mwinyi kwa maono yake, lakini na kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Sote tunaelewa changamoto tulionayo ndani ya nchi yetu kuhusu swala zima la nishati ya umeme. Lakini naamini sisi ambao tumefika hapa na wale ambao wataona kwenye vyombo vya habari wataona juhudi kubwa ambayo serikali tunaichukua namna ya kulitatua jambo hili. Leo ukiangalia hii ratiba yangu ina miradi mingi sana ya umeme. Leo na kesho nitatembelea maeneo mengi sana ya umeme. Na nimefanya hivi kwa maksudi mazima ili kuona namna gani shida hii tunaitatua na hatimaye yale malengo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha mkoa huu wa Kusini unapata umeme wa uhakika, lakini na Zanzibar kwa ujumla tuna umeme wa uhakika inatimia. Aidha, Mheshimiwa Hemed ametoa agizo kwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini kuhakikisha wanakaa pamoja na mkandarasi anayeshughulikia ujenzi wa kituo cha umeme Welezo kuhakikisha unakamilika kwa wakati kutokana na ujenzi huo kusuasua. Sasa kwenye wajenzi hawa wanafanya kazi nzuri sana. Nilikuwa namwambia hapa Mheshimiwa DG kwamba kazi hii ina maeneo mawili. Eneo la kwanza hawa ambao wanajenga hapa, lakini kuna na kampuni ile ya ZTT ambayo inatoa kule Welezo kuleta hapa. Sasa hapa kwa upande wa kampuni hii nahisi kama kuna delay fulani. Niagize hapa na naomba haya maelekezo maagizo apewe Mheshimiwa Waziri kwamba tukae na wale wataalamu yule mkurugenzi au mwakilishi wa World Bank ambao wao waliidhinisha kwamba yule mtu apewe ile kazi ya kufanya wakati tayari mapungufu yalishaonekana mapema, waendelee kuzungumza naye. Hizi delay ambazo zinaendelea kutokea kwetu sisi, hizi ni vitu tusivyovipenda hata kidogo. Kwa hiyo waendelee kuzungumza naye ili tuone kwamba serikali mradi huu unakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mikataba, lakini kazi hii ya upatikanaji wa umeme inapatikana haraka iwezekanavyo. Akitoa maelezo ya kitaalamu, meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, Mhandisi Haji amesema kituo hicho kinajengwa chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia na unatarajiwa kugharimu dola milioni 27 hadi kukamilika kwake ikiwa kwa sasa umefikia asilimia 75. Naye mwenyekiti wa kamati ya miundombinu Mheshimiwa Mihayo Jumanunga amesema kuwa huduma ya nishati ya umeme ni moja kati ya huduma muhimu nchini ambapo serikali inafanya kila
jitihada katika kuhakikisha huduma hiyo inapatikana kwa wananchi. Tunaona taswira na dira namna ambavyo serikali imekuwa ikipambana na swala zima la kuhakikisha kwa nguvu zote na jitihada zote changamoto ya upatikanaji umeme inatatuliwa katika kipindi cha karibuni, kama ambavyo ametueleza GM na wataalamu wengine kwamba na sisi kamati tunaendelea kuwashauri vizuri, tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha changamoto hii na kadhia hii ya upatikanaji wa umeme na kukatika iwe historia katika visiwa vyetu. Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.